Mjomba, Chitoto niache bwana, sipumziki jamani. Hem niache kwanza. Mjomba nisikilize last time. Mjomba anko ni shule. Naomba nishaidie 10,000. 10,000 ya nini? Nishaidie nishimbaje 10,000. Ya nini? Na shida nayo. Hem Chitoto niache kwanza, mimi sina hela kabisa. Hem niache basi nione huruma, sina hela. Mjomba una hela? Ndio. Basi nitumie ya kwangu afu utanigaia ukipata. Eh? Nitumie ile pale 10,000 yangu afu ukipata utanigaia. Ah, una 10,000. Yaani Chitoto wewe, kwao hela yako una 10,000 unayo. Lakini unataka utumie 10,000 kwa matumizi yako wewe. Alafu baadaye mimi nikurudishie, manake unanikopesha hela. Kama unatumia wewe unajikopesha. Ndio njomba, kwa sababu ni njomba wangu. Ile pale nikitumia wewe hapo inabidi unirudishie ni replace pale. Aha. Ile ya sikukuu. Lakini pia shoja birthday yangu tarehe 18 mwezi huu hapa. Kwa naweka ile kwenye kibubu nifanye sherehe na my fans. Sawa, tumia. Tanipa? Eh, lakini kaoge kwanza. Njomba, naenda kuoga. Kama utaki kuoga sikupi. Naenda kuoga njomba. Kwenye Chitoto kwa mfano. Hey. Ukiambiwa upewe nini? Uoge. Yaani usioge. Ama upewe kiwanja, utachagua nini? Upewe kiwanja. Utaoga kwa hiyo. Hey.